Swala lingine ambalo nimezungumzwa hapa, namshukuru sana mkuu wa mkoa amezungumza, na nimeona siku nyingi mnashiriki katika kutatua migogoro ya hifadhi yetu ya taifa na wafugaji na wakulima. Mpango mnayoipanga ya kupanga matumizi bora ya ardhi ni kitu muhimu. Ndugu zangu wafugaji, sio kwamba serikali inachukia mifugo. Mimi mwenyewe nimechunga ng'ombe. Baba yangu amefariki, alikuwa na ng'ombe 300. Sio nyingi kama zenu. Siku hizi nilienda nikazikuta zimebaki 65. Meatu hoye. Serikali yangu inapenda wafugaji. Lakini ni lazima tukubali, ufugaji wa sasa ni lazima tubadilike. Wakati tunapata uhuru, tulikuwa na ng'ombe 9 milioni. Leo tuna ng'ombe ngapi? 30 ngapi? Tuna ng'ombe 30.5 milioni. Tulikuwa na ng'ombe 9 milioni, leo ng'ombe 30.5 milioni. Wakati tunapata uhuru, watu tulikuwa 10 milioni. Leo tuko 55 milioni. Bado hujahesabu mbuzi, kondoo, nguruwe, kuku. Lakini ukubwa wa ardhi bado uko vile vile. Mifugo inaongezeka, watu tunaongezeka. Kwa hiyo activities za kilimo nazo zinaongezeka, lakini ardhi tulionayo ni hiyo hiyo. Ardhi yetu haipanuki. Yale maeneo yaliyokuwa ya maji, yaliyokuwa ya mito, bado yale yale. Yale maeneo tuliyokuwa tumeyaweka kwa ajili ya hifadhi ya wanyama wetu, bado yapo na mengine tunayavamia. Hiyo ndio changamoto ya kuangalia sisi kama taifa, tunafugaje, tunalimaje, tunatunzaje wanyama wetu wa porini na kadhalika. Na ndio maana nimewashukuru kwamba hili mmelitambua, tatizo hili. Swala la kuwa na ng'ombe 5,000 unakuwa unazunguka nazo, sasa limepitwa na wakati. Swala la kuwa na ng'ombe unakwenda kuchunga tu kwenye mashamba ya watu limepitwa na wakati, kwa sababu ardhi imeshakuwa na thamani kupitia sheria namba 4 na sheria namba 5 ya mwaka 99 na sera ya ardhi ya mwaka 95. Ardhi ni mali. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wafugaji, tuanze kufikiria namna ya kufuga kisasa. Sijasema mpunguze ng'ombe. Kama una eneo lako kubwa na linatosha ng'ombe zako, fuga hata kama ni ng'ombe 10,000. Lakini pia tujifunze namna ya kuvuna ng'ombe kwa ajili ya maisha yetu. Ukiwa na ng'ombe wengi, vuna wachache, jenga hata nyumba ya bati. Ukiwa na ng'ombe, vuna wachache, chimba hata bwawa lako la maji yako. Sheria ya mifugo zipo. Sheria ya matumizi ya ardhi ipo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wafugaji, serikali hii inawapenda sana wafugaji. Lakini tushirikiane na mamlaka zilizopo ili tufuge vizuri. Serikali inawapenda sana wakulima. Ni lazima tushirikiane na mamlaka zilizopo katika kupanga matumizi bora ya ardhi yetu. Mimi huwa nasikitika sana unaposikia wafugaji na wakulima wanapigana mpaka wanauana. Ninajua huko ninyi mtu anaweza akawa mfugaji lakini pia ni mkulima. Kwa sababu ili kusudi ulime vizuri unahitaji maksai za kulima, na mimi nawapongeza.